Bwana, kwani utaenda kwenu saa ngapi? Wacha kuniharakisha. Wewe unaniharakisha, kwani umesikia mimi niko na haraka ya kwenda wapi? Si ya kwenda kwenu, huni ni usiku. Nikiamua nilale hapa utafanya nini? Ha? Nikiamua nilale hapa utafanya nini? Eti ulale hapa. Bro, hebu sikia huyu nataka kulala hapa. Get out! Toka nje! Sio mimi, I will not agree. Usawa? Sio mimi, I will not agree. Toka nje! Siwezi kukubali. Kuku wewe. Bro, hata wewe umeshindwa kumtoa. Ne omena ne. Waacha kujifanya kama mtu ana kwao. Nani ana kwao? Si huyu jamaa ndio anajifanya eti anataka kulala hapa. Nani ana kwao? Nani ana kwao? Nani ana kwao? Kwa nini Mungu unanipatia pani? Nani ana kwao? Moja inaitwa siji, inaitwa siga chieta, gachakwa siga chieta. Bwana, si unasikia venye babangu ni mkali. Suende tu sasa. Lakini sasa ujue, haitafanyika. That is very uncouth. Very cankagaras. I think you have malaria. Hey. Very loco moban. Hey. And simoriko mo. Really? Nitakosa mahali ya kulala nikiamua nilale hapa? Eh. Sasa huyu jamaa anaongea na nani? Gachieta. It is true. Naongea ukweli. Unajua huyu jamaa anajifanya hivi jumadaji ajakasirika. Hmm? Jumadaji akikasirika. Mimi nikikasirika na kuanga muluya. Oh my God. Yeah. Hmm? Eti anataka kulala hapa. For what for? Talo. Bwana, sisi hautatuletea chakuti dikumidhie. Ni sawa. Ya, juu hata tukiamua ulale hapa, utalala wapi venye tuko na kitanda moja? Wewe enda panga na wenzako, mpangane namna hiyo namna hiyo, alafu tuone. Hakuna kitu tunaona hapa bwana. Kitanda ni kidogo. Uwezi toshea. Wewe unajuaje? Pengine bahati inaweza kum... No, bahati gani? Hapa ni kwetu, najua kila kitu. Nikikuambia kitanda haitatosha, ni hivyo. Unajuaje? Juu ya hiyo mwili yako kubwa inakaa ya chora. Nitakosa mahali ya kulala nikiamua nilale hapa. Go and ask your grandfather. Nini? And you keep quiet. Makende. Yes, what's up my people? It's your man Yambiz. If you're new to this channel, consider subscribing, like, comment and share. For new challenges, new videos, where? Subscribe your kid.